Karibu tena katika somo jingine siku ya leo linalosema kitendawili cha Samsoni. Waamuzi 14-16. Samsoni alitoa kitendawili kwa ndugu za mkewe. Kabla hajasema alimwambia kuwa zawadi ni mavazi 30 ya kitani na mengine 30, jumla mavazi 60. Wakatega masikio na akasema, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Zilipita siku 7 na hakuna aliyeweza kufumbua kile kitendawili. Na wakamwomba yule mke wake ambembeleze Samsoni, la sivyo wanamteketeza moto yeye na nyumba ya baba yake. Wakasema, mmetuita ili mpate kuchukua mali yetu, je sivyo? Basi mkewe Samsoni akamlilia na kusema, unamchukia na wala hampendi, kwa vile amewategea kitendawili watu wake wa Filisti, naye hakumwambia. Samsoni alisema hajawaambia hata wazazi wake jibu la fumbo, na mke wake akazidi kulia mbele yake kwa siku 7 karamu ilipokuwa inaendelea. Siku ya 7 mke alisisitiza sana, naye akamwambia jibu la kile kitendawili. Basi huyu mwanamke aliwaambia watu wake lile jibu siku ya 7 kabla ya jua kuchwa. Jawabu la kitendawili lilikuwa, na kitu gani kilicho kitamu kuliko asali, na kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Asali hii ilikuwa katika mzoga wa simba, na simba ana nguvu. Samsoni akasema, hamkulima na mtamba wangu, yaani mke wangu amewaambia jibu, la sivyo msingejua. Roho ya Bwana ikamjia tena Samsoni, naye akaenda Ashkeloni, akapiga wanaume 30 na kuzichukua nyara zao na kuwapa walio kitambua kitendawili mavazi yao. Akapata hasira tena na akaenda kwa wazazi wake akimwacha mke wake. Basi yule mke wake aliozwa kwa rafiki yake Samsoni, na baadaye wakati wa mavuno ya ngano alitokea tena kumtazama mkewe, na akichukua mwanambuzi, baba mkwe akamzuia kuingia na kusema kwamba, hakika mimi nilidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Akasema, yule mke wako ana ndugu yake mdogo mzuri zaidi, tafadhali mtoe huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii sitakuwa na hatia katika habari ya hawa Filisti hapo nitakapowaadhibu. Akamkamata mbweha 300 na kuwawekea mienge 2 ya moto na kwa kila mmoja, na kuwafunga akawaachia mashambani. Nao wakateketeza matita ya ngano za Wafilisti kwa sababu ya hasira ya kuchukuliwa mke wake. Wafilisti walienda wakamteketeza mkewe na baba mkwe wake. Basi Samsoni akasema atajilipiza kisasi kwa hilo. Akawapiga upeo kwa mapigo makuu na kwenda hadi ufa wa jabali la Elamu huko Yuda. Wafilisti walimfuata Samsoni huko, na watu wa Yuda walipouliza wanatafuta nini, wakasema wanamtafuta Samsoni ili kulipiza kisasi. Watu wa Yuda wakamwambia Samsoni kwa nini amefanya hivi, na anajua wao ni watumwa wa Wafilisti. Naye akasema analipiza kisasi kwao. Wakasema wameshuka kumfunga na kuwapa Wafilisti. Akawaambia wasimuue wao Wayahudi, ila mbele ya Wafilisti yeye atajua jinsi ya kufanya. Basi walimfunga kamba 2 mpya, na alipofika kwa Wafilisti, Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Zile kamba mikononi zikakatika juu ya mikono, kama vile kitani inavyoteketea na moto. Vifungo vilipoanguka, alichukua mfupa wa taa ya punda na akapiga watu 1000 na kusema tena kitendawili kwa taa ya punda, chungu juu ya chungu, kwa taa la punda nimepiga watu 1000. Kwa Samsoni alikuwa mtoto wa nadhiri na miujiza, maana mtu mmoja kupiga watu 1000. Alipotupa ule mfupa wa taa Ramathlei, alisikia kiu kikali, akasikia kufa, na akamuita Bwana amsaidie. Wewe
tupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako. Sasa nitakufa kwa kiu." Basi Mungu akapasua shimo mahala, maji yakatoka, naye akanywa na kurudisha roho yake hata akaburudika. Basi Samsoni hakupata uzoefu wa kutii sheria za Mungu, kwa vile tu ndio alikuwa amepiga Wafilisti 1000. Walipogundua pale alipokuwa, walimfuata na wakamzunguka nyumba yake wakimvizia usiku kucha wakitaka wamue. Usiku wa manane Samsoni alitoka na akang'oa geti la mji kutoka kwenye bawaba zake na komeo lake, akajitwika mabegani mpaka mlima unaokabili Hebroni. Baada ya hapo alienda bonde la Soreki na kumpenda mwanamke mmoja aitwaye Delila. Wakuu wa Wafilisti walimwendea Delila ili ampeleze Samsoni atoe siri ya nguvu zake nyingi na jinsi watakavyoweza kumshinda, ila wapate kumfunga na kumtesa. Walimwahidi kumpatia fedha 1,100. Delila akamtafadhalisha Samsoni amwambie nguvu zake na jinsi awezavyo kufunga ateswe. Mara ya kwanza Samsoni alisema, "Wanifunga na kamba 7 mbichi zisizokauka, nitakuwa dhaifu kama wanadamu wenzangu." Wafilisti wakamletea Delila kamba mfunge mume wake. Alipofanya hivi, mke akamwambia Samsoni, "Wafilisti wanakuja." Akazikata zile kamba kama moto ugusavyo pamba. Delila akasema umiliki yake na kuniambia uongo. "Tafadhali uniambie ukweli, kwamba unafungwa na kitu gani?" Safari ya pili Samsoni akamwambia Delila kwamba yeye alifungwa na kamba mpya ndipo atakuwa dhaifu. Delila alimfunga na kamba mpya na kusema tena, "Samsoni, Wafilisti wanakuja." Samsoni jua kwamba alikuwa anacheza na shetani. Alikuwa amezama dhambini na kuwa sugu. Basi hata safari hii alizikata kamba hizi kama zimeguswa na moto, na asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia, "Unadanganya mara ya pili," na akamtafadhalisha, "Niambie, waweza kufungwa na kitu gani?" Mara ya tatu Samsoni alikuwa anasogea kwenye nguvu za kichwani. Akamwambia, "Ukivifunga vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtende wa nguo." Delila akazifunga kwa misumari na kumwambia, "Samsoni, Wafilisti wanakuja." Samsoni akaamka usingizini na akang'oa ule msumari na ule mtende. Mwanamke akasema, "Wawezaje kusema unanipenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi 3, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi." Alimsumbua na kumsonga kwa maneno ya kuudhi kila siku mpaka akataka kufa. Jambo la ajabu ni kwamba hakutoka arudi kwao kwa Israeli na hakuwa gerezani. Yeye alimpenda mwanamke, bali mwanamke hakumpenda kabisa, kwani alitaka amue. Hata leo wengi wamejiweka mtegoni na kwa sababu ya wanawake au wanaume wasiowapenda Mungu, na wamejichoma na maumivu mengi na hata kufa kiroho na kimwili. Sio kwamba Mungu anakubaliana na tabia potofu za Samsoni, lakini kama mshauri wa kweli hakumwacha Samsoni hata alipoharibu mambo waziwazi. Huwa nashangaa tu jinsi Mungu alivyo na neema, na kinachoshangaza zaidi kwangu ni jinsi alivyo na neema kwangu. Je, utaungana nami katika kupiga kelele haleluya? Lakini kama bado haujajifunga ndoa na umejiingiza katika mahusiano yasiyofaa, kimbia mara moja hapo. Ikiwa umeshafunga ndoa, anza kusali kuliko wakati mwingine wowote, lakini usiache imani. Mwambie Roho Mtakatifu aongoze kumimina upendo wa Mungu ili kumbariki mwenzie, na miujiza bado hutokea. Asante Yesu kwa kutukomboa kutoka kwa mahusiano mabaya na kuelekeza hatua zetu kwenye njia sahihi. Kuna msemo kwamba upendo ni upofu. Hili si kweli. Mahaba ya miamko au ya ndoto za mchana ndiyo yana upofu. Infatuations. Upendo wa kweli unatambua na
unaenda na kanuni za Mungu na wala si hisia na miemko tu. Upendo wa kweli una kiasi, usahili, unyoofu, maadili, dini na kujitawala nafsi. Mungu aliruka uchaguzi mbaya wa Samsoni ili kulitimiza kusudi lake. Hiyo haimaanishi kuwa aliidhinisha chaguo lake la kuwa. Mungu havunji amri zake mwenyewe. Ina maana gani kuomba katika jina la Yesu? Kuomba katika jina la Yesu Kristo kunamaanisha mengi. Inamaanisha kwamba tunapaswa kukubali tabia yake, kudhihirisha roho yake na kufanya kazi zake. Ahadi za Mwokozi inatolewa kwa masharti. Mkinipenda, anasema, mtazishika amri zangu. Yeye huokoa wanadamu si katika dhambi bali kutoka katika dhambi, na wale wanaompenda wataonyesha upendo wa kutii. Maswali: kwa nini Samsoni alipiga watu 30? Kwa nini Samsoni alibeba geti la mji? Je, rafiki yako wa karibu akikwambia anataka kukuua na kukwambia njia ya kukufunga, ungekubali? Je, unafikiri Mungu alitaka Samsoni aishi na mwanamke wasioamini? Andika tabia za mke au mume mwenye tabia nzuri. Elezea kisa cha mtu aliyeuawa na rafiki, mke au mume wake. Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel.